Big show wana ku Delta TV tukore yeah. Ochari muchi the big show ganbaga itani Delta Nacho Mino Water Water atenga na tukosachi kaswa home baking flour omugati netulia ntake bread shona tukera mushochi seko useko biri August wa Mad Papa's Hole Betuvayo mukara mukono koni water wa ate ku Sunday What is your name? Mugisha, one thing about Tom Chiga. Eh? My Tom Chiga. Do you speak English? Joko graduate mbany. Katigwe uberawa. Mbera manjewa. Eh? Manjewa. Je manje je mbera. Kati wajadi uberawa watuf. Ani mam oina masade. Ndoro za navam gruningwa. Eh? Oroza na bwa mguru ningwa era banzara. Watandi kadi okora bintu. Ndude. Oh? Ndude. Watandi kadi. Ah, ichikuru manyati ndude. Nakata bantu 17. Wakata ameka 17. Goba totia. Era ngabo mwara boyo gumara wakatambi. Ateno yo wakatambi nari munonye yakawereza nene. Mbera mubise nokutabara. I'm going to go to the cabinet. Ndi wa iso mkabinetu ya kwa tuka ania wa kulida yao na ye bamuta yanga muru eh yanga muru yafa bamuta yafira mmise ni machi ndi hao yafa achi ele tuwari tuka tuga yu wa boda na ye koro batu la bukira nze ni nisimatuka yena hafa yene bamuta kata wala bali kwa bali kubesi besi yunzo tutuwa ala yu Modena sente me kamba tuario. Nekwe. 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 I'm going to go to the house. Nakaingira mchibina nekati ngazi nakaingira mu myezi girisa katwese mutuli akasige jali yasengo se uyaulidente munkute naragawa simanyi katugwe tuwe chibonerezo chi basa nyungwe neze sina kutanyo bantu ngakasi wakata bameka abiri mbata siri yakata bameka simanyi atenga toma neze ndakomo kubarangana ngwe bakuta ulirotya mbafude Doso wa basi na wempira nga afu.
azaja mbo aganti bade sina tande kanyukuta kubanga bade sina funa license mufuna license bade nchari mpya sina funa license mugeze sebo bade ku training sina buzi waude omuntu okulime mwanyi ntotekedwa kwangu ina license halelwaje eh government itekelileta Mwani? Hey, utekwa pangu ina license. Sio mwani. Mutake yange nsiko zange ni nikumbi yange na mchimucha ya tena license yaji. Mwamutindo mubi katuwa kwa license. Atuwa bagena kuandisa nente. Mbuzi. Hey, wamba na nabigune bagena kuandisa nente. Mbuzi. Nani ya geno zironi? Bagena kuandisa ebisoro vyo na. Ebisoro vyo bagena funa ide gundi ya kadiza vyo na. Mutaka mwantu. Net death certificate. Kati, tuandise mese. Nga ye Kampala tujisange Masaka. Mese ye Masaka. Ino na che Kampala. Nati ntese mbalala abe. Hey. Ntese mbalala bazi makinga. Hey. Hey. Ntese zile mbalala. Nagira kwa mfamu yomu tomu mbalala yyo. Zili na bazi we number zazo. Bazi makinga. UVX. UVX. Nwa jiteka ni wane maweka. Ibeda kutu. Nwa zene nabi yunga. Jiko YM. Katuge na zi wani isa zino. Kwa kaka sa. Ente. Mbuzi. Ye kasanda. Teina kujamitiana. Baina jirira. Baina jirira. Hey, Mbizi. Mwiti ndo kulie mbizi under age. Mama teba tuwe sanyo vizo kutumu wana. Mwana babali. Babali sanyo vizo. Kwetwe sinika. Neto mbani. Tata. Mumu wende. Oh! Babali sanyo. Murianyo. Murianyo mute under age. Obuto utane tuka. Ene chari. Erechari mwile hawa. Erechari. The big show. Tata baba lisa nyochi. Baba. Baba ngamba. Baba lisa nyobu. Mwile anyo entezi ya nda edu. Mwile anyo kukumba ngwa ya bukonda nyo. Mwile. Baba lisa nyo. Mwile anyo sike ndi ndesi jazi. Baba ziwanisa. Kata nesila wanga zitambula nyo kumoto. Hati nechi ya la. Ngadi baga la mwile zituuse. Ngankuru. Ngankuru. Elabo watu ndaba soka na mwzeno ya miyake meka. Mkanda yuko certificate ya. I know what you're saying. Never mind, Gamba, Nkugamba, mechi ya kolenti. Mechi ya kolenti. Nguwa wachimanya. Ese fetuari yo. Mimi ya binjubyo. Waka waka kupise nguwa yoke na katupi. Mwa kupise nguwa yoke na katupi. Ya kolenti. Ya jisaro mlago. Ya jisaro mlago. Haya jitema kwa kuguru. Ya jibanga. Ya jibanga gendiba. Ya jikolachi. Ya jikama. Mwana ya jikama. Nami ya jikola. Ya jikama. Ya jikama na hawe. Ya tesa hawa logo nzibu. Ile ya tuwele gamba. Nye mutunu uliriti. Na jitunu ya na ye. Na jitunu ya nye mutunu uliriti. Namugamba etezetu namugamba ebigamba ne wafe yali gunsinze mbizi yali wafe gunsinze za tambala mpali bagiteka mu mazi bate jocha zinange na jibaji babuleyo zinange na jibaji babulabo ki mbizi ne vibe ne gani kasiri olimba hakuteka mara Nangu gambi na yake mbuzi. Akakuge kanyumi. Nangu nalaba sisa. Nangu nalaba kente. Omisaja nika akara nusajua nampa. Nemuoni nga kwe. Diba wangina kusanga. Wandang. Walaba. Walaba nkoko. Walaba nkoko. Yari njine ngato. I am going to go to the house. I am going to go to the house.
Kone. Kabuleta ba mtade. Kabuleta ba mtade. Ne kabuleta ba sokere ba msiba. Banyono prophet mbonyi mponyi. Mbonyi mponyi mbonyi. Mbonyi. Ya rangi. Ya yaraga wa prophet mponyi. Ya alita sumula kupa kumpinyo. Ya rangi na mbuyuga na kwenze gina kutuwa na Africa Cup. Yaswara. Yaswara. Kadine kabuleta ya yugede. Ne kabuleta ya vudeo na kabuleta. Kabuleta wa mbonyi. Ne kadumuza. Ya kwamba ibigiri ya mbonyi. Kabuleta. Kwega yo. Na vudeo manya abantu wako. Banku tende bantu wala. Nibankuwa kivoko, nibanzi jamu ngoi, nibanga soko unaave. Nibanjira amazi sabu, nana kubwecho, nibandekei kweru wao, kumwani sawa bili. Nandia uweru, nibankuwa ngavomu saimu nindo. Nibakuwa atakachambiwa ina gubaka weleza ndo zanga, nyuka, nyuka, pampa. Baku vye mbogo? Baku vye. Na hindi ya gara baga, niwa nankuwa sigenda kurejira hao. Katuwa nakuta. Haa, tinga, niwa nansita sigenda kurejira hao, nangia kwe hiyo mbira. Kufunde. Tuinzo kule ono kinyonyola. Kuroza chafu dekuchi. Kuroza chafu dekuchi. Chafu dekuchi kwa. Ndozo wachi fitina. Fitina wampala na vantia. Nika tuwa yugira vyaji. Nika yugira vyaji. Uchichibuze bajo. Wabuza kubajo. Wala makubajio. Bajio na mula bakao. Nga afuruma. Soko ubele bajio ya soka. Unake bajio ya soka. Bajio ya soka ngatibana mkwata. Ya soka ngatibana mkwata. Bambeleta mkoti. Hey! Nez! Ya soka ngatibana mkwata na Haha! Nze ngambie bajio. Nze! Biona! Biona! Tuina na abali. Ate! Abagamba mbuni zonto, muga kasa tibaje siri zonto. Bajo nta aroni, nta aroni, siri nzeka. Kati yave. Bajo pokuwa likuwe bajo, bami kuli ke kamera, bami tu samu kodi, ogusoka, zoka mtu samu kodi, mama busa, sangu msumire misangu. Sawo, wawayokele mbiga mbebi nizo munene. Munene chao. Era tusubira anti azito wachiro mmeko. Wanji? Azito wachiro mmeko. Kati omusango waguza ate waguza. Nabyogera. Wabyogera? Kati guru kwa goyingirawo. Wabyogera ti wabyogera. Nabyogera. Client wange embera ze zezolaye takake bilange ngenga zito musango. Kale. Dabakuta wanye nabyogera. Kale ogira we bakaye which is bili. Atunula kuru kwago. Mbwechili katukole kubeyo. Mbwechibili. Genda to five. Genda nge nabiko lako. Ndaba mkomi yao. Mamkomi yao. Bajoli bulu unji. Tusonyo ya tukena kuhuli za msangu gomra mzimuru wade. Ojia kunda nga waise mbwechibili. Atuna kuru kwa. Yari hati. Mugambe. Genda. Mugambe. Mwamuza mwamuza. Soro eni kapamuziza. Tukua bajyo. Tusonyo mwana mzitari. Bajyo. Wajitata. Tusonyo mwana mzitari wa yageza mulivu. Dayoko wikibili ya zizia kuhu. Henga mwana anga tinso mwivu wa msoro. Tebate kwa yoke nseyo. Mamzayo. Mamkomi yao wa mwikibili. Kato mwana mzage na muta. Mareba na maule wa mwuzi. Bajyo. Tukutande. Oja kuda vanyara wichi satu. Jo ozo msango guo. Mbada mauli mbuze bajyo. Oh bajyo. Bajyo. Guo mmanyi. Mbuza bae. Bajyo, ekome ni kuisiza litia. Tuja kuogere nchia. Mbibonga na bichofu yoyoge. Mkoye bukoye. Na yo hava. Na hava. Tuja kuogere nchia tawari nyo mtawana. Nenga ndi msajifu nyo kubanchi mfude mkomera. Katumare chepukuru. Tuja kuogiranga tumoja mchepukuru. Neva zaba mbele deo. Neva zaba mbele deo. Abaze mkumira abajio kumumilo kwa soka. Nebile vigambo vio vyogira kochi vio waliho gamba. Mwumaisa haku vio gira ko. Mkulu wanga habite kiso ya adanga hawa kuhuli levi nitu vio. Habite kisi ya bangu levio kuleba milioni vibili ni wabali. Na ye mbuza. Mbuza. You are not your own. Na bila seye vyo kuya nebile kida abasi. You are not your own. Munde press conference kumanda. Yaso, mbwe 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 mb
Never Zaban Berry Domo, Nabunda. But you are quite Moses and Bobby. No, brother, and Bobby? Ah, and Edda. Never the government offended Nunjo. Come on. The big show!